Yes, we had that in the previous class you are referring to. It is very important. I could say it's very, very crucial for anybody who is doing a professional job to abide to standards. I think it's something we miss a great deal. Like, I can do it the way I want. I can do it the way I'm used to do it. No. Which is very wrong. It's very important a professional performer abide to standards. Now, what are standards? Standards are a list of rules, regulations, procedures, which you have to follow while you are performing your work. I've never been a doctor before, you know. But when you get into the office of the doctor, there are things they do to you before even you are listened to, like checking your blood pressure, the weight, pima uzito hapo. You go and pima uzito and you are like, why am I came with the malaria. I think I'm suffering from malaria. Why should I go for the weight, the weighing scale? So there are standards. Now, it's easy to see it from the doctor's point of view. But for a tour guide too, there are standards you need to follow. I usually give one example, which is very clear and very important. Let's say we have three guides. We go to the airport, yes, to receive tourists. Mm-hmm. I'll be guide number one, and our producer will be guide number two, and you'll be guide number three. Now, let us look at these three guides. I go at the airport and I receive the clients. You know, you have to show the banner of your, yes, the clients. Yes, so that they can know it's you who is picking them. And guide number one, which is me, I say, how are you guys? Welcome. Where is your luggage? And they say, oh, it's right here. And then I say, okay, let's go to the vehicle. And then we go to the car. We put the luggage in the car, and then I say, everybody is sure of the luggage? Yeah. They will say yes. And then we go. Now comes guide number two, which is our producer here. He greets the people. He asks for the luggage. They show him the luggage. And he counts. He counts yeah, the pieces. Like 40 bags. And then now he knows that he has 40 bags. But I didn't know how many bags I have. The first guide number one, didn't know how many. Yeah, maybe somewhere left in the plane, or they didn't even come. So you can see the standards are missing in the first guide. So this guy who has 40 bags, every time he wants to depart from the lodge to another airport or crossing the border, he makes sure he has 40 bags. Now comes you. You, yes, you are the most professional guide around here. Wow. And then you receive the people, you ask for their luggage, they show you, you arrange them in a line, and then you request each passenger to count, to identify his luggage. So Izoba will come, you'll say 1, 2, 3. And then you put on the luggage tag. Izoba 1, Izoba 2, Izoba 3. So if Izoba had 4 pieces instead of 3, he will say, no, wait, why are you writing 3? He said, oh, you have 3 bags. And I said, no, I have 4. Then you will start the procedure of going to the luggage office and to find the missing. Yeah. Now, that tells us what? This number two who
counted 40 pieces, he was good, but he was not good enough. Yes. Was not good enough. Because in the 40, maybe there is one or two luggages which does not belong to these people. Or maybe there are two pieces which are not in, maybe there were supposed to be 42. So you can see the importance of standards. And we say, if you are following standards, make sure you meet all the standards. If you have 1, 2, 3, 4, 5, make sure you go through the 5 steps. If you have 3, make sure you go all the 3s. Because even in, you are Christian? Yes, I am a Christian. Yeah, I am a Roman Catholic too. There are 10 commandments. Yeah. You know the 10 commandments? Yes. Without those, you don't go to heaven. You know that? Yeah, I do. If you do 7 and 3, you'll be going to hell. It's better you don't do anything. And So even for the professional tour guide, he needs standards from day one to the last day. And the last standard is to write a report and present it to the boss. Wow. Yeah. That's amazing. Yeah. Well, let's go to Trinity. You want to know about the Trinity? Yes. I'm eager to know. Oh, the Trinity of the clearing, communicating clearly. Yes. Okay. Because on this day we are doing the subject which is communicating clearly. Okay. Yeah, we have so many trinities here now. Can I start with the Holy Trinity? Yes, you can start with the Holy Trinity. You said you are a Christian, yeah. Yes, I am. There is Baba, Mwana, and Rom Takatifu. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. And the Holy Spirit, yeah. Okay. Those are three. Yes. God could have made them two, or he could have been one, but he thought three is very important. So, on that day, we came out with a Trinity of looking at a tour guide and seeing what important things we can come up with as a tour guide. And we said number one should be spoken English or any spoken language. You might be fluent in French, Spanish, whatever, but English too. So number one is spoken language. Number two is communication skills. Yes, of course, because you cannot speak spoken English, then you're not good in communication. Yes, you might be a good language speaker, but your communication skills are useless. Wow. Yeah. So we identified the second is communication skills. But again, you are dealing with the tourists, and then we said customer care. Customer care is the third. You can come up with your own trinity, but on that day, we identified those three points. The spoken language, the communication skills, and the customer care. This is marvelous. It is, yeah. And we had a huge discussion when it came to this. Yeah. Mm-hmm. I can feel that. Yes, yes. Yeah. What about the proper pronunciations and the articulation? Yeah, because the main issue here is to be understood. When you communicate, make sure you understood. That's why we said that the English people have got this very weird name. It's called the gobbledygook. Gobbledygook. Yeah. A gobbledygook guy is somebody who just spat words regardless whether they are meaningful or not, and it's so chaotic, so useless. So it's very important to pronounce properly and the articulation is a major problem when it comes to us who are speaking a language which is not our mother tongue. It's not our mother tongue. Like, you are from the Lake Zone. Yes. I am from the Lake Zone too. We have a problem of L and R. Yeah.
So if you tell them Mzungu like rice is a lady, then it's that. He will be like, what? Yeah. So rice very is confused. Ready. You will think we are eating chawa. Yeah. Rice. Yeah. But again, we have the A and H. In my tribe, A and H is such a problem. Yeah. Can you give us an example? Air and hair. So where you are supposed to, yeah, maybe you need to go and cut your hair. Can you imagine cutting your own hair? Wow. Kama kukata ushuzi problem, which will be very, very weird. Yeah, it would be very weird. So because for a tour guide, the main job of a tour guide is to communicate. Kabisa. You need to know that it's a task. It's a very big task for you to communicate properly. And to do that, the listener will be expecting you to pronounce these things properly. Yeah. I remember now. We had some examples in class. Local examples here when it comes to pronunciations. Like, I remember we had audio. Here, guys call it audio. Yeah. So if you say audio, and then the Mzungu will be like, what do you mean? Yeah. You go to the housekeeper, he says laundry. But it should be laundry. Yeah. You go to the doctor and it's ultrasound, but it is ultrasound. You go to the waitress, if you'll be a waitress, and you'll be selling juice. And the Mzungu was not going to understand what is juice. And this here, juice. So these are the things we think the tour guide should be able to, yeah. Understand. Yeah. Very important. Okay. Yeah. Turudi kwenye the song. Yes. Nilipenda pale ambapo unaelezea. Ndiyo. Sababu ilikuwa ni kama rhythm. Yeah, absolutely. You love music? Yes. You love music? I listen to your music. Wow. Napenda sana music. Yeah. So, pale ulipokuwa unaelezea, inakuwa kama rhythm. How you speak, it matters. Yeah. Yes. It matters to send a message. It depends on how you have how you send it. Watu wengine wanaiweka kwenye tutaangalia utatu. Naona unapenda sana utatu. Kuna ujumbe unaopita kwenye maneno through words. Yes. Kuna ujumbe unaopita kwenye body language na gestures. Mm-hmm. Na kuna ujumbe unaopita kwenye the song, yani how you say it. Kwa hiyo tuna trinity nyingine hapo. The words, the gestures, and the how you say it, the song. Yeah, the song. Kwa hiyo utaona kwamba the major content of the message is not even in the words. It's in how you say it. It's in how you say it. So we discussed about that. We discussed about that, and then we looked into the trinity of a good speaker. Tunazo trinity nyingi yani. Ni kupe kidogo. Kuna family trinity. The family trinity? Yeah, baba. Utatu wa familia, baba, mama na mtoto. Kwa hiyo familia ikikosa kimoja wapo hapo, haijafika. Hata kwenye kupika kuna mafiga matatu, si ndio? Figa moja likiondoka upiki siku hiyo. Alafu hata nikikuangalia kwenye sura yako hapo, naona trinity tena, naona macho, naona pua, na naona na mdomo. Tatu tayari hizo. Niendele, nikija kifua ni kwako huko ndani, naona moyo, naona mapafu,
na maini. Yani utrinity wezi kuikosa, ziko nyingi mno yani. Na kwenye sex organs? Uko chini. Ziko tatu ambazo hizo tazitafutia muda nije nikueleze mama angu mpenzi. Kwa hiyo tulipoenda kwa good speaker, tukakuta trinity. Ya kwanza, he must evoke emotion. It's very important you evoke emotion. The first trinity. People who are listening to you, they should feel excited. They should feel excited. Because without that, they will be cold. Yani, watapoa sana. Na imagine, una wageni unatakia ukae nao siku saba nzima, mwezi mzima. Ya pili sasa, you build the suspense. Yani ukiongea wanasubiri unamaliziaje. Wanakuwa na ile shauku. What is next year? What is next year? Lakini vile vile ya tatu sasa, because we are going into three, you maintain interest. Now the best trick to maintain interest is not to lecture. So in the professional guiding standards, we are restricted not to lecture. Because these are students, and they expect to go and teach the tourists. And then they kill it. Which is wrong. Boring. It's boring, yeah. Yani hiyo mfumo uliojifunza, wewe utauchombeza kupita kwenye maongezi yako ya kawaida. Kwa lazima uwe muongeaji kwanza, uwe mchekeshaji. Alafu ndio ecology sasa ingie. Sio uende kiekolojia kwanza. Usiende kama ecologist moja kwa moja. Uende mtu tu wa kawaida. Full of fun. People would like to have your company. Yes. Kwa hiyo ndio. Ndio tukaja na trinity zingine. Yani wewe utapata trinity wala ziishi. Ziko nyingi sana. Ziko nyingi sana. The red cup. Asante. Hivi ukimwekea mgeni kinywaji unaweka galivyo weka hivi huyo. Unapitisha hivi. Wewe. Unapitisha soda ndio hivyo unamwagia alafu najishtukia umevani. Soda inatakiwa ikae hapa, kwa huyu ikae hapa na ya kwangu ikae upande huu. Na producer naye ametuwekea machuma chuma haya. Kwa hiyo hata namshambulia Mauri ni bure tu. Sawa. Mtendo kwenye mfano wa asante sana. No, napenda huo mfano kwa sababu waga unaongelea mara kibao sana. Asante sana. The way hiyo asante sana mtu ukiongea ina maana yake. Ina utatu nayo. Ina utatu eh. Sasa asante sana ya kwanza ni ya majonzi. Asante sana. Mama, asante jamani. Kwa kuje, sasa probably nimepata msiba, au umenikuta hospitali, umekuja kunifariji, kwa hiyo ni ya faraja hiyo. Asante sana. Asante sana. Lakini ya pili ni ile ya shangwe. Mama, asante. Wewe, ndio maana mama angu bwana. Yani, asante. Yani, kwanza umewazaje? Hai, kitu nimeipenda sana. Hiyo ni asante ya pili. Sasa asante ya tatu ni ile ya kutoridhika, yani unasema asante lakini lakini sio moyoni amna sio asante. Asante sana mama, asante sana. Sawa tu, hamna shida. Ni kweli hamna shida. Iko. Kwa hiyo ujumbe unaenda kwenye maneno ni kidogo sana, lakini ujumbe unaoenda kwenye wimbo ni mkubwa kwangu. Asante sana, hamna shida. Zona kujua wewe ni mamangu na kuna kitu nilikuwa nahitaji kutoka kwako na umeninyima na unacho. Kwa hiyo mimi sikwambia asante za siwezi kumwambia mama asante naondoka. Hamna shida. Kwa hiyo unaweza ukaona ujumbe ulivyo mzito sana, na mara nyingi hivi tunavipuuzia kwenye kazi zetu za kila siku. Tunavipuuzia. Lakini tukiwa nyumbani aisee tunavichukulia maanani sana. Kwa sababu vinakuja automatically. Na ndio maana huku juu tumeanza na utatu wa lugha. Because without good English, without the good flow, you are not even going to perform this kind of duties.
There are no way you are going to make people laugh. Even the song, you cannot do it. You'll be talking in a monotone. Yes. Yeah, and that's not real communication. It is a vacation. Yes, it's a vacation. Wanaenda pale wanahitaji kufurahi all that kule ni pori. So mtu ambaye anaweza ku entertain ni guide yeah. Kwa namna yoyote. From morning to evening, every clear. From Monday to Sunday. Alafu sasa at least kungekuwa labda unasema labda kuna wifi, labda wataji entertain na kwenye. Mimi sasa ndio sitaki wifi. Yaani kwanza sitaki. Yaani mimi nikienda na mgeni alafu namuona yuko kwenye wifi. Na waheshimiwa wanaoweka wifi huko kwenye maeneo ya nature, mimi sikubaliani nao yani. Yaani mgeni sasa umemleta kwenye natural environment, anatakiwa concentrate wadudu, ndege, sauti, sijui upepo, viwepo vitu vingi vya kuangalia, ajisikie kweli. Lakini ukimwekea wifi hapo, simu za kazi zinaanza kuingia. Unajua mawasiliano kutoka nyumbani yanaanza kuingia, madeni, yani watu mpaka wanakudai huko ndani ya crater, unashangaa sasa kodi ya nyumba imeisha, mbona kimya. Ah, sasa hata mudi ya kusikiliza, ya kuangalia wanyama inaisha. Inaisha yeah. Kwa communication skills yani ni muhimu sana mno. Communicating clearly, yes. Spoken English, yes, big shida. Broken imetuandama wa Tanzania. Jamani sijui kama ingetokea mashindano ya broken English, Tanzania tungekuwa tunachukua kombe kila siku. Nice, kuna kitu nataka kuniuliza. Hebu waelezee unatakiwa kufanya nini ili kuua hili swala la broken. Kwa sababu people wako very comfortable na kuongea broken. Broken, yeah. Unaona wengi wako very comfortable. Wenda niongee kitu kimoja. Wewe una broken Kiswahili? Hapana. Uwezi kumsikia, unaweza kumsikia Masai anaongea broken Kimasai? Hapana. Kwa hiyo lugha yoyote ile ambayo mtu amezaliwa nayo, wanasema kuzaliwa nayo, lakini kule alikozaliwa, the vernacular language, yeah. You never hear any broken whatever. No. Now I tell my students to understand the secret behind this. There is a secret. Why don't we speak broken vernacular languages? Because we have been listening to those guys. Yeah, so if you listen to the speaker of the language, you don't hear broken. But if you do grammar, it's very difficult, like go, going, went. Oh, went, yeah, goes, I goes, I went, or I go. But she gone. And then it kills you right there. And when you try to do it, you get it wrong. Definitely you get it wrong. But if you never went into grammar, and then you just listened and heard somebody saying it correctly, then you stay in the correct lane. That's the trick. So I encourage my students to listen to watch movies. Yeah, all the TV program, English program. It's simple. And at the same time, you are relaxing, but you are learning the spoken language or spoken English. Yes. And you are doing something huge for yourself when you become a professional tour guide. So it's very easy to learn any language on this planet. Russian is very difficult. There was one girl here learning Russian. But when I gave her the trick of listening to the Russians, it took her a few months, and then she was speaking Russian. So we miss out from the push that you need to write everything on the blackboard, conjugate verbs, and complete sentences, identify the common mistakes. Kuna kitabu inaitwa
common mistakes in English. Sijui kama ulishawahi kukiona. No. Ndio maana unaongea Kiingereza kizuri. Yaani namwambiaga wanafunzi, ukikiona kile kitabu kimbia. Yaani hata usikiguza hata kukinani hivi. Kwa sababu kinakupa sentence broken, kinakupa na ile sahihi. Sasa tatizo unaondoka nazo zote. Ni kweli, kwa sababu si unakuwa unakisoma. Eh. Unaondoka nazo zote na siku ya kutumia unaanza ile broken inakuja na hii nzuri inakuja. Kwa mara nyingi ninavyokujua wewe utachukua broken na utaacha hii nzuri. Kwa hiyo mimi sikipendagi kabisa kitabu cha broken English. Common kinaitwa Common Mistakes in English. It's a very very useless book. Kwa hiyo you wanna learn a good language, listen to the speakers. We have the mobile phones here. Make sure you don't go to bed before watching at least one movie. Don't go to bed. I do that. Hata mimi jana nimeangalia movie. Na siku hizi movies zinasaidia maana zinakuwa na subtitle. Kwa hiyo yes, hata ukiangalia kwanza mimi plus movie the action mm, maana sauti alikuwa anamaanisha. Kwanza mimi movie kama ina subtitles wala hata sijisumbui kuiangalia. Kwa sababu kuna vitu vingine muhimu nitavimiss. Masikio hayajazoea. Yeah. Kuna kitu kimoja nilikiongelea hapo kwenye hili darasa la kwamba lugha actually inaingilia masikioni. Watu tu hawajui. Yaani lugha inaingilia masikioni. Unajua sikio ni kigezo tu, lakini sauti inatakiwa ingie kwenye brain iwe interpreted. Macho sio yanayoona. Ni image kishaingia inaenda kwenye brain, brain inafanya nini? Ina interpret kwamba uliyeona ni fisi sio simba. Sindio? Yes. Kwa hiyo lugha inatakiwa ingilie masikioni. Naona. Sasa sisi tunataka ingie kwa macho. Unaandika. Iingie kwa kutumia mkono. No. Mkono na lugha ni vitu viwili tofauti. Kalamu na lugha ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mtu akijikomit kusikiliza mpaka awe mtaalamu anahitaji masaa 10,000. Kuna kitu kinaitwa 10,000 hour rule. 10,000 hour rule. Masaa 10,000. Kwa hiyo uki yani kitu yoyote you wanna play a keyboard, you need 10,000 hours of practice. Yes. You need to play a guitar kama kina Lokasa ya Mbongo. Unapendaga muziki gani umesema? Ujui sasa hapo wewe ukipita mimi na upenda wa kwangu ni wa kwangu. Wa enzi hizo mpaka umulize mzee Kembo na ndiye atakwambia ya naijua namjua Luambo Luanzo Makiadi. Anapiga gitaa mpaka kama linaongea. Amefanya practice ya masaa 10,000. Kwa hiyo hata kwenye lugha unahitaji 10,000 hours. Sasa vijana wavivu kuingia huku, anasikiliza kidogo, anaenda kwenye shughuli zingine. Anasikiliza kidogo, anaenda kwenye muziki. Lakini kama mtu akijipa muda wa 10,000 hours. We speak Swahili fluently because 10,000 hours is already past. Yani tuna masaa sijui mamilioni. Unaamka asubuhi, unasalimia kwa Kiswahili. Shikamoo mama. Nini kwa Kiswahili? Marahaba mwanangu. Sasa kila siku nasikia marahaba mwanangu, utakuja kusema marahaba bwanangu. Uwezi. Kwa sababu ni unayosikiaga ni marahaba mwanangu. Kwa hiyo tuna hiyo sana. Tumalize, muda unaenda. Muda unatupa mkono. Tuende kwenye local colorful language. Yes. Hapa ni tunaona kwamba kuna maneno baadhi ya maneno ambayo unaweza kutumia kupamba lugha. Kupamba mada yako. Mada. Na kupamba mada yako yes. Tunaongea sio lazima yao ya kitaalamu. Unajua unapokuwa ongea. Ndio zile kuna zile kwenye Kiswahili walikuwa naziita tafsida. Tafsida. Sasa tafsida hiyo ni kitaalamu sasa.
Sasa tunataka ambayo sio kitaalamu yani. Ukienda kwenye tafsiri hapo unaenda kwenye grammar ya Kiswahili. Hiyo itakuwa lazima ni Bakita sijui nini. Bakwata ni ya Waislamu bwana. Baraza la Kiswahili Tanzania ni Bakita. Sasa huko ni yani Kiswahili cha Bakita ukigusi wewe yani ni cha kitaalamu na ndio ni grammar. Ni kama uende Oxford huko kujifunza Kiingereza. Kwa hiyo hivyo. Tunasema kwa upande wa tour guide unaongelea mada fulani na kuna neno ambalo ni la kienyeji au la Kiswahili. Linakuwa ni famous au linabeba ujumbe mzito zaidi kuliko wenda ungeliongea kwa Kiingereza. Tour guide anaruhusiwa. Anaruhusiwa kutumia hilo neno na akaeleza mada yake. Kwa hiyo hapo inakuwa inaleta mshamsha. Na wale wageni wanaondoka na story zaidi kuliko kuondoka na hii mifano ya kienyeji hii tunaizalau sana. Mimi kuna kipindi nilienda Ethiopia kufanya training. Sijui tulikuwa tunaongelea nini. Mzee mmoja akanipa mfano mmoja wa mtoto aliyekuwa anataka urithi. Akasema baba mmoja alikuwa na mwanae huyu mmoja wa pekee. Lakini huyo baba alikuwa na duka. Kwa hiyo mtoto akajua huyu dinge akifa huyu, mimi ile duka nafanya nini? Nitalirithi. Sasa akaona dingi mbona afi? Azidi kuchelewa kuna maisha. Unajua watoto wenye akili, anamchelewesha maisha. Kwa hiyo akamwambia that you know I'm the only son for you. Well, yeah, I think you love me. I said, yeah, I love you very much. I think I'm going to take over this shop when you die. Yule baba akasema, no, you can have it even before I die. But I have some conditions. Bring 100 bill every Friday. Bill ni currency za Ethiopia. Huku ni kama 10,000 probably. Yeah, ni kama 10,000. Kwa sema nilete bill 100 kila Ijumaa ikifika. Mtoto akaona hiyo mbona kitu rahisi. Akaenda kwa mama yake. Mama si unajua wanavyotudekeza kama wewe unavyondekeza. Kwa hiyo akaenda akamwambia mama, baba kaniambia hivi na nataka bill 100 nimpelekee. Mama akachukua akafanya nini? Akampa. Alipoipeleka kwa baba, baba akaichukua ile bill akaikunja hivi akaitupa huko chini. Mtoto akaondoka akamwambia shauri yako. Mimi simekuletea bwana. Ikaja Jumamosi ya pili, Ijumaa ya pili akaleta, akaenda kwa mama tena akapewa. Akampa mzee dukani huko mbele. Mzee akaikunja akaitupa. Ikaendelea kwa wiki kadhaa. Siku ya siku mama hana kaishiwa. Na yule baba alimwambia siku ukiishiwa na hili duka ulisahau. Kunataka iendelee continuously mpaka mimi nitakaposema imetosha. Lakini siku ukiishiwa hujaleta, then ina maana hili duka hautaka ulipate. Kwa siku ameenda kwa mama akakuta mama hana hela. Sasa mama akamwambia mwanao, kwa nini usiende mtaani ukafanya kibarua? Mbona ni kitu ya mara moja tu? Kupata bilu 100. Mtoto akasema kweli. Kuliko nilikosa ile duka, wacha nikimbie. Akaenda mtaani. Akaenda akapiga mpaka inafika jioni. Kibarua ikaisha akapewa hela yake. Bilu 100. Akaja mbio kabla expire time haijafika yeye. Anafika pale dukani anahema akampa baba hiyo bilu. Baba kama kawaida yake akachukua ile nani bilu akaitupa. Mtoto akasema we. Hebu leta hiyo hela kwanza. Yeye mtoto ndio akaingia kule, akaiokota akainyosha. Akasema, "Sasa baba, hivi unajua hii hela nimeipataje kweli mpaka una?" Sasa baba na utani nini? Mbona anatupa? Tangu siku hiyo baba akaongea sasa hivi. Kama umeelewa hivyo, hili duka ni la kwako kuanzia leo. Sasa imagine, I had a lot of experiences in Ethiopia, but I remember the story.
Kwa hiyo ni vizuri magaidi wetu wakawa na tabia ya to tell a story. Yeah. It's very important to tell a story. Na story nyingi zingine zinakuja kiuchumi, zingine zinakuja kimatukio. Yani muhimu sana guide akajiandaa kwamba kuna mali nitahitaji kupiga story. Sio kukaa kuorodhesha mifumo, sijui taarifa za Ngorongoro ililipuka lini, sijui ni kubwa kiasi gani. Hivyo vitu ni vitu mtu anaweza ukagusia tu mwenyewe akawa anavijua. Kuna mfano mwingine mmoja hapa kabla tujamalize. Probably producer ataturuhusu. Kuna mfano wa daladala. Si unajua daladala? Hii daladala ni neno lilianza miaka ya 80. Na sasa hivi nafikiri liko kwenye Oxford sasa hivi. Kuna miaka ya juzi hapo wametangaza kwamba daladala is an English. English word. It's an English word. Lakini sasa wakati mimi linaanza mimi ndio nilikuwa kijana. Nzizo nilikuwa nafanya kazi benki. Kwa hiyo ulikuwa usafiri wa Dar es Salaam, kuna kitu ilikuwa inaitwa UDA. Sijui kama ulishaisikia wewe. Ilikuwa UDA, usafiri Dar es Salaam. Yalikuwepo mabasi yanao. Kwa hiyo kupanda lile basi kwa city trip ilikuwa ni shilingi moja. Ukiwa unazunguka the city. Yeah. Yaani wewe unatoka Kariakoo kwenda Ubungo shilingi moja. Unatoka Kimara sijui kuja huku Kariakoo shilingi moja. Yeah. Sasa ikaingia nafikiri ndio Mwinyi sasa ameingia akaruhusu watu binafsi biashara. Mzee Ruksa, kumbe unamjua. Kwa hiyo watu wakaingiza mabasi yao kwenye city transport system. Lakini wenyewe kuchaji shilingi moja wakasema itafaa. Sisi tunataka shilingi 5. Kama unapanda ndio ikaja hiyo, sijui zina luxury, sijui luxury sijui nini. Ile kiluxury, kiluxury Ubungo Kariakoo. Unamkumbuka Mr. Nice? Kwa hiyo ile kiluxury kukipanda ilikuwa ni shilingi 5. Baada ya shilingi moja. Kitaka shilingi moja kapande UDA. Lakini ukija kwenye basi langu mimi mtu binafsi nalipa. Sasa enzi hizo dola moja ilikuwa ni shilingi 5. Yaani ukibadilisha dola unapata shilingi 5 za Tanzania. Dola moja. Nataka unielewe kwanza hapo kabla sijaendelea. Nimekuelewa. Uonyeshi sasa. Uonyeshi. Nimekuelewa and also confused. You are confused. Shilingi 5 ya. Uko confused kwa sababu sasa hivi ni dola moja ni shilingi 1000 ngapi? 2000 na hujabadilisha dola siku nyingine. Mzee aje na dola kutoka polini. 2500 mpaka 600. Let's say 2600. Si ndio? Kwa hiyo unapoongea neno daladala ukamweleza mgeni lilikoanzia, si ndio? Unampa na picha ya uchumi ulikuwaje, kwamba kipindi kile dola moja ilikuwa ni shilingi 5. Hebu angalia sasa hivi dola moja imekuja mpaka sijui ni inflation, sijui utaita, sijui nini whatever. Kwa hiyo inakuwaga vizuri unapomwambia wenda tupande daladala, ni vizuri ukamwambia hiyo daladala imekujaje yani. Maana ukimwambia daladala mzungu hata akaelewe. What do you mean daladala? Ukimwambia boda boda, hawezi jua what is boda boda. Lakini ukimwambia boda boda bwana, ni msemo ulianza Kampala kule, ukitaka kuja mpakani ulikuwa unapanda pikipiki kwenda boda. Kwa hiyo ikaja boda boda yeye. Boda tu. Unataka kwenda boda, wale wanaoenda boda. Hai boda boda. Unapanda kwenye pikipiki anakupeleka mpakani. Kondio ikaja boda boda. Yeah. Sasa kuna tatizo la magaidi. Anatamka neno la kienyeji halafu amfafanulii mgeni. Mgeni anabaki puzzled. Haelewi. Sasa nafua hata uache. Nafua hata uache. Siku moja niko ndani ya crater, mimi nilikuwa nakodisha magari. Kwa nikija kwako una magari ya tours, mimi nimepata group lango la wageni, nataka niende nao Serengeti kama professional freelance guide. Kwa nakuja kwako nakodisha cruiser au enzi hizo ni 109, 110 ndio zimeanza kuingia ingia. Ni mbali sio zo sana. Kwa hiyo nakodisha, ukinikodishia gari yako unanipa na dereva. Kwa hiyo nilikuwa naondoka na madereva wa aina mbalimbali. Sasa siku moja tuko ndani ya crater, si unajua zebra, they are not shy. Yes. Then you can
get very close to the zebra. And then there was this zebra which was very, very close. And you know, zebras are, they have that big ass. Yes. Yeah, huge. And then, yule driver, akawambia wageni. Whoa. And then, alivyo yongea kwa kupenda na kwa kucheka, wakamuliza, what is wawawo? Na wala isumbui mtu kuikariri. Yeah. Kwa yule wale wazungu walidaka rakaraka. Sasa anashindwa, probably ndio kwenye lugha hapo. Hawezi kuwafafanulia wawawo ni nini, lakini huko anacheka. Lakini wageni na wenyewe wanasema, mpaka utuambie hiyo wawawo ulio tuonyesha. Umetuonyesha zebra lakini unasema wawawo. Ni nini hiyo? Sasa mimi si ndio guide, kwa hiyo akanirudia mimi. What is the driver saying? He said wawawo. Sasa ikabidi niwaeleze wawawo ilikujaje. Wawawo ni mzigo. Naposema mzigo si unanielewa? Nakuelewa. Sasa na zebra na mzigo, yani zebra kwa kweli akiwa anapita hapo na anatembea, lazima uangalie bwana. Na picha upige. Na kuna t-shirt hata pale mtu wambu wanauza, wanasema zebra behind yani imechukuliwa ile tu yani ya pale nyuma, na kuna sababu kule ya kupiga picha kama hiyo. No. Na wageni ndio unaruhusiwa kucheka. Pale hapo inamaanisha kwamba hata wanapofanya hapo ni advertisement wa zile t-shirt zao zinunuliwa. Zinunuliwa. Big wow. Yes, big wow. Kwa hiyo nikaingia sasa kwenye mkakati wa kuwaeleza wawawo nini. Kweli wawawo ni hii. Sienzi zetu tulikuwa tunaita wawawo. Kwa kipita mama amefungasha, tulikuwa tunasema, unaona wawawo hiyo mzee. Sasa hiyo, of course, wageni wanaielewa na linaendana na zebra wanayemuona. Lakini historia yake wawawo ilitoka wapi? Kwa ikabidi niwaeleze, kuna mtu zamani kwa naitwa Tablei, mwanamuziki kutoka Zaire. Ya, Rochero naitwa. Muulize baba wako atakwambia wewe uweze kuelewa. Sasa siku moja miaka hiyo ya 80 ilikuwa miaka ya 80 alikuja Da kufanya show, live show. Sasa akipiga muziki kuna kipindi ambacho sasa mnaacha kudansi, mmekumbatiana, mnaanza kukatika. Kwa hiyo kila mtu anakuja kwenye dancing floor hapo anaonyesha anavyo katika ujuzi wake. Na ukiwa na hiyo kitu, of course you do it better na watu wanafurahi. Sasa yule wale wanao changamsha ile ni waimbaji, lakini si waimbaji such. Unakuta yeye anataja majina, sijui nini, anataja majina ya wanamuziki wake, na huyu mwenye hiyo mic, mwanamuziki wa Tablei, alikuwa akimba wawawo, wawawo, wawawo. Sasa kina mama huku ndio wanazidi kukatika kwenda chini ya wawawo. Sasa sisi tuliokuwa kwenye hiyo dance tukafikiri wenda wawawo ni huo mzigo unaofanya nini, unaozungushwa hapo. Kwa hiyo tuliporudi mtaani tukimuona mama ana mzigo tunasema wawawo, si tumesikia kwenye mziki inashangiliwa, kumbe wawawo ilikuwa ni yule jina la mpiga gitaa. Lile la mpiga gitaa anatajwa. Kwa hiyo kila akitajwa anazidi na huku akina mama anafanya nini? Kwa hiyo mimbaje wawawo, unaona tulivyoondoka na ujinga yani. Mimi nafikiri tuishie hapo leo. Na mimi nakushukuru sana mama yangu Magaudensia.